kama ni tuko top. Tuko juu ani kama tusikia nyinyi mko down. Mko down kama flow. Kama flow. Wako down kama? Kama flow. Kama flow. Unasema ojia tu chimboka lakini oji. Ndio kusema ukienda Afrika ujinge kusema. Ujana ntema mstari ni kama ananyinyi mvua. Nyinyi hamwezi bongo tumwachia lakini tena. Tunataka kuwatoa kwenye league. Wako down kama? Kama flow. Kama flow. Wako down kama? Kama flow. Kama flow. Dizeli nyinyi mko down tu sana tutawatembelea. Tutakaa nyinyi mnakaa tu yani sakafu. Hamwezi toa mstari kama Mr. Oji. Unasema atuojia wezi. Alafu kabebe kazuzi ukutu na kabebe peke yake. Kutuwa miyaki, sijuma waru, unasema tuotaka kutuwa oji. Kutuwa ito oji kwa gemu, ujia mekuwa hapu, ani bazo ni top. Kende prezeo wa, ani wakurap. Sijia unakunjua, unasema utaka mtoa. Sisi ni wajama oji, lakini kutuwa oji. Lakini sisi tukuchini, lakini ujia mtuwezi. Unasema, amwelewe kichichote, atikiswaini, unasema atunjia ukuja kutuwa. Tugerapa kwa kizungu, lakini tunajua hamigelewa. Ndiyo mana tumekuja kwa rapi hapa manipachafu. Mana mnakatu kama hiyo uchafu. Wako down kama flow. Wako down kama flow. Kama flow.